Karibu tunaendelea na ongea na Janet ikiwa na segment ya pili sasa tuko na audience. Mambo vipi? Mambo fresh. Uliniambia unataka kuongea. Yeah, of course. Napenda habari ya urembo na kemikali. Kemikali, yes. Mkorogo. Ndio. Wewe unatumia mkorogo? Hapana, mimi situmii mkorogo. Unatumia natural kabisa. Unatumia kipodozi gani? Sana sana ni mafuta tu ya baby care basi. Wasi wanasema yale analeta chunusi au? Hapana, hamna chunusi zote. Sio niona niko beauty kabisa. Wewe unakerwa na nini sasa? Kuhusiana na urembo wa dukani au kwa jina lingine cosmetics. Mimi nasema sio vizuri zaidi kutumia cosmetics kwa sababu kwanza japokuwa utakuwa una attract watu lakini itakuwa na madhara kwako wewe binafsi. Una kumbe wakitumia vile wengine, ya wengi wanabia attracted umeona. Mimi of course mtu anotumia cosmetics awe ni mwanaume au msichana huaga simu attract, yani chaletea attraction of course kwa sababu unajua kabisa. Sasa umejuaje kama watu wengine wanakuwa attracted? Ninavyokaa kwenye camps na washikaji kupiga piga nao story, wananiambia da demu ule fresh nini na nini atumie vipodozi. Alafu pia na mademu nao wanajishosho. Wanaona kabisa kwamba akitumia vipodozi. Wanaona labda wakitu. Yaani wewe kinakukera nini? Mtu ametoka huko amependeza na ngozi yake nzuri mweupe. Ambali ni pale ambapo mtu vizuri. Ya ni vizuri lakini napenda weupe ambao ni nature, umeona? Sio ule wa kwenda kununua dukani. Wewe unajuaje kama nimenunua? Urembo wa kununua. Eh. Ya mkorogo kidunda unaweza kujua kwamba hii sio kara yake. Maana unadunda. Maana ile nchi kwanza ni expensive. Kununua vipodozi. Wewe mimi gharama zangu hazikuhusu. Sawa? Yes. Wewe unajuaje kama umedunda? Unadunda na mtu ambaye ni natural utamuona tu hata kwenye visigino au wapi utaona kwamba huu weupe huu. Maana ile ngozi yake sio kama ita change kabisa. Kuna sehemu nyingine itabaki, umeona? Hususan anovaa hivi nani madada anovaa hivi open vini shoes hizi. Kwa utamuona kabisa. Kwa hiyo tuache kuvaa open shoes. Eh? Unaweza ukavaa lakini lazima utajua kabisa kwamba hii sio natural color. Umeona? Mwache kutuchunguza sana bwana. Sisi tunataka tupendeze. Alafu nyinyi mnatukatalia kwa nini? Kaka, ulikuwa unataka kuongea juu ya hili. Ndio. Nataka ni mimi binafsi nataka niingie dukani. Unataka kubadilisha? Nataka niingie hivi alafu nirudi na rangi nyingine. Mimi nafikiri kwa jinsi ulivyo, ulivyo hapo wenyewe unapendeza. Yaani urembo sio mpaka uingie dukani. Ulivyo nacho urembo wa asili. Nataka nikulipue sasa. Uwezi kunilipua kwa urembo wa dukani. Sasa wewe utajuaje kama wewe ni wa dukani? Unajua ni wa dukani kwa sababu kuna mzee wangu ana usemi mmoja kwamba kama mtu amejichubua utachubua vyote lakini huwezi chubua sikio na magoti kwenye goti. Alaje hapo. Sasa kwa usemi wake maana yake ni kwamba utamjua tu mtu aliyejichubua kwamba sikio litakuwa rangi tofauti, uso rangi tofauti na kaza na magoti. Unajua anakuwa na mabaka kwamba huyu unajua kabisa huyu sio nacho. Na nikifanikiwa kuchubua vyote. Bado yani ile rangi asili inajionyesha tu kwamba mtu ni asili au ni fake. Kila kitu kinaonekana. Kwa mfano dada pale ukimwona ni asili, yule ana rangi asili. Anavutikisa kisha basi. Rangi asili. Yaani sasa okay. Ambaye amebadilisha maana yake utaona vitu vingi kwamba huyu mtu. Lakini wewe unapenda yupi? Mimi napenda mtu ambaye ana rangi asili. Sasa kwa nini mnatufanya sisi tujichubue? Ni kutojiamini. Unajua mtu anaenda kujichubua ni ajiamini tu. Ukijiamini kama mimi kwa mfano mimi najiamini kwamba ni rangi yangu. Okay. Rangi yangu ni nzuri, nikapangilia mavazi. Samani unaitwa nani? Naitwa Fanuel Macha. Fanuel. Unajua mimi najishua. Sina uhakika, sina uhakika. Unaona kwa hiyo unashindwa kujua. Ila kukuangalia hujajichubua. Hujajichubua wewe. Hujajichubua. Wewe unataka kunichungulia sasa. Sikia tunatosha. Okay, kwa hiyo unahisi kuna madhara yote? Madhara yapo, nafikiri atakuepo. Unafikiri lakini hauna uhakika. Sina uhakika kwa sababu sijafanya research kwenye hiyo. Okay. Lakini nafikiri madhara yanaweza akawepo. Na wewe unakerekwa lakini ukimwona mtu ameji. Mimi nikiona mtu ambaye ana uso feki ameji. Kwa kweli sipendi. Mbona yule dada ulimtongoza? Alijichubua. Sijai kutokwa na mtu alijichubua. That girl. Abda. Kwa
kweli? Mimi ambaye yani ambaye na rangi ya asili ndio naweza nikamtoza. Lakini ambaye na yule dada ilikuwaje sasa akaingia mikononi mwako? Yule kwanza na rangi ya asili mwenyewe anajiamini. Kwa hiyo hawezi kuwa na unamkana, unajua anakuona. Abla wala. Abla rangi ya asili. Maki anacheka mpaka machozi yanatoka. Unamkataa leo? Yeah, ile sio ile sio rangi yake lakini au hujachungulia sikio na goti? Nimechungulia sikio goti na rangi yake kabisa asili. Okay. Ah, asante. Unaitwa nani? Diana. Diana. Okay. Diana ulikuwa unataka kuongea? Ndio. Black Beauty. Ndio. Wewe mwenzetu wenda hata dukani. Spendi, spendi. Kwa nini? Sipendi kuwa mweupe. Kwa nini upende kuwa mweupe? Si tunaambiwa kwamba mweupe ndo dili au? At least ningekuwa nimezelewa mweupe lakini sio kwenda kununua. Kinachokukera wewe ni nini? Unajua mtu anapojichubua, yani anapaka zile chemical. So kwamba anajichubua tu. Anatoa hii black layer. Mhm. Sasa anapotoa black layer. Ndio huyo anataka kuitoa. Ndio, anapotoa anapotoa black layer, anabakia na ile white layer kana kwamba ile cover ya black layer ambao ni vinyoleo vya kuchuja jasho vinakopo viko free viko open. Kwa jicho linapotoka yeye alijichuji linatoka open. Kama mimi likitoka alafu likinikaukia nikifanya hivi nitaonekana kama na chumvi chumvi au nimepoka flani. Wewe ndo unataka hiyo chumvi chumvi? No. Lakini sasa yeye linatoka direct kana kwamba akibanana akikaa kwenye msongamano wa watu harufu yake inakuwa kali more than yangu. I see. Kweli eti. Diana, wewe umejuaje? Ukiwa mwalimu wangu wa biology alinifundisha. Mwalimu wako wa biology. Yeah. Mtu anayepaka chemical ni sawa uchukue acid ile ya kupausha jani upake mwilini. Inakutoa faster black. I say I want that. Nataka hiyo. Mimi nataka niwe mweupe Diana. Alafu tukitembea mimi nayo ujue mimi ndo nitakuwa na walipua. Nataka uwe mweupe. Nataka kuwa kwa na kuwa kwa walipua. Walipua wamekwambia wanalipuka ukiwa mweupe. Eh, si ndio maana wakuja huko. Unajua biashara si ni matangazo. Kaka wewe umejuaje? Kwa nini hamna matangazo yaliyoandikwa kwa rangi nyeusi? Ah, sasa yale si maandishi tu. Ndio hivyo unatakiwa ukompare kitu fulani na kitu kingine. Kwamba hata kinachoandikwa kwa rangi nyeusi pia ndio maana kuna black pen, kuna blue pen, kuna red pen. Zote zina sense ukiandika kwenye daftari. Sasa hamna white pen. Hakuna. Kwa hiyo you can't be a white wakati hamna white pen. Kwa hiyo just compare yourself with other things. I say. Una rafiki ambaye anatumia mkorogo? Sipendi, sina. Una rafiki? Sina. Na wewe unatenga watu? Mimi na natural white. Unatenga watu ambao unatumia mkorogo? Simtengi mtu. Kwani hiyo ni dhambi? Maana sio dhambi, si nimeamua mimi ni. Kwa nini anataka kuwa hivyo? Kwa sababu nataka nipendeze. Na ni niko kwa mimi sije, mimi na wao mimi nilivyo hivi sipendezi. Ah, sasa wewe umeamua kwa hivyo. Sasa jamani, kitu kilichochangia mpaka unataka kuwa mweupe ni kipi? Labda kuna reason behind. Nataka kuwalipua. Hapana. Yeye ndo wale ni mweusi umepita kwenye group la boys. Wakacheka mambo yao unasema umenchika mimi eti niko kama kunguru. At the end of the day. Kweli kuna watu wanafikiria hivyo? Ndio, sasa mtu amevaa vizuri tu kapendeza, kavaa gown lake vizuri kapendeza. Anapita kwenye group la boys, wanacheka ya kwao. Alafu anafika na kumbe nipita pale umenchika eti mimi mweusi kama kunguru. Unajua kuna kitu. Wewe unafikiria nini? Mimi siwezi nikafikiria stupidity kwa sababu sifikiri kama wanaweza wakanichika mimi ni I'm only black. Lakini kwa nini kwa sababu unavyoiongea kama kuna mtu anasema kwamba watu wanacheka anajihisi kama kunguru. Weusi ni dhambi? Sio dhambi. Ndio maana yake hutakiwi kutoa rangi nyeusi. Kwa nini? Kwa nini unatoa rangi nyeusi Diana? Unajiamini hadi raha. Mtazamaji wangu, tunakwenda katika mapumziko mafupi alafu tutarudi. Ongea na Janet Show. Ongea na Janet Show. Ongea na Janet Show.